Gachagua, mambo after 10 years ndukuja kwa siasa. Na Ruto nikimalizia. Akikisha. Gachagua akitoka hospitali. Akende ya Nuru. Gachagua. Mama muka na mama kende yaku leo. Wacha nimaliza bwana. Gachagua akitoka hospitali. Weka yeye kwa kesi, furiza akaunti zake zote. Zile pesa ameibia watoto wa ndugu zake, wale walikufa marehemu. Hiyo mali rudi huko. Bautan. Ah bwana, kutoa nguo sio ngumu. I can remove this trouser. But for my respect for mama mukwe ananifuatilia siwezi toa. Ataona mboga mbaya, ataona mboga ya mtoto yake. I thank you Mr. Speaker. Mimi naingia kwa mada direct ya Mr. Gachagua. Kulikuwa hapa na timu Gachagua must stay na timu Gachagua must go. Wameingia mitini. Jana tuliwaambia Senate. Wakasema ati yule mtuse mtusu. Anaitwa mtusu mtusu. Mutuse, ati mutuse, ati ameulizwa maswali ngumu na leo Rigathi Gachagua, ati hapa hakuna evidence, Gachagua hakuna mali. Nikawaambia, Ruto avuta mutuse kuulizwa maswali, Ruto atapiga simu moja, kwa Amazon King, moja, aseme, iyo mfupa, toa hapo. Ruto si mjinga. Ruta ange kubali Gachagua akae hapo. Ati wameenda kotini. Bwana, Raila Odinga ameenda kotini mara tano. Mfululizo, ikiwa wote ya. Sasa Rigathi Gachagua ameenda kotini mara moja ati kifua inauma. Na hii ni ya pili. Situmba itauma hara akufe sasa. Bwana, kotini ni ngumu. Kotini, kuzimama kotini. Orenga kuhuku amengojea Gachagua. Ruta amesha anda, na mupende musipende, mulie musilie, deputy president wa Kenya, ni Kithure Kindiki, professor mwenyewe. Na nilisema hapa, on Saturday, magari zote za Gachagua, za serikali, zitakuwa kwa Kithure Kindiki. Hapa, watu wakabishana, Gachagua ni nani? Ruta, bwana pesa unaweza kuwa naye na isikusaidie. Kuna mali pesa yezu kusaidia. Sasa hiyo ilikuwa jana power ndi ilikuwa inaongea. Power na deep state. Raila Odinga na William Samoei Ruto ndio alikuwa anaongea. Amazon King akimaliza simu tat Raila Odinga anapiga. Huyo mtu alikuwa anataka kuwa mimi. Hapana leo ya baki hapo. Aende. Sasa hii serikali imekuwa clean. Watu wa Mount Kenya wamelia, lakini Mr. Speaker, mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya hamna uwezo wa kutetea mtu wenu. Ingekuwa ni Raila Odinga ananyanyaswa hivyo. Tuko nayo kwa mkono ati iende. Hiyo senator ingekalika. Tear gas kila mahali. Hata wabunge wangepita. Hiyo ni ukweli. Mjaluo na Mluya akiamua, ameamua. Si mambo ya kupiga mlima na mnakaa kwa manyumba. Mlima na mko kwa manyumba. Mlima. Mnataka nani atetee mtu wenu? Ati mmeweka pesa Jakaranda watetee Kindiki na Gachagua. Mlipee watu waoga pesa. Pesa yenu ilikuliwa. Mungeweka pesa mali mzuri. Lakini mliekeza kwa mbegu yenye aizai. Walikula wameingia mtini. Mmewaona leo wakiongea. Wamepotea. Wakina Oria wameenda. Wakina Dennis wameenda.
Mr. Speaker, hii Kenya, saa hii Kenya iko sawa. Sisi hatutaki sauti. Tunataka yule deputy president atafanya kazi. Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini? Hata Kindiki wanasema hako na sauti ndogo. Sisi hatutaki deputy wa sauti kubwa. Tunataka yule deputy akiongea sauti ya chini. Unaona barabara imejengwa. Sauti ya chini, watoto wanaenda shule. Sauti ya chini, Linda Mama iko. Sauti ya chini, Mumiazi Sugar Company inafanya. Sio kusema Mount Kenya, Mount Kenya. Ati nikisema harambe, mseme msuguze mlima, kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Ati jana, Gachagua anaona wembe iko motoni, anaepa. Gachagua anaepa, anasema yeye ni mgonjwa, ili Senate imuhurumie. Gachagua, kumpafu wewe. Saa hii Gachagua ni raia kama Okanga. Na mimi, Mr. Speaker, na advertise kazi. Nataka niandike Gachagua kwa kisiagi. Ile kisiagi wazikazuda alinibaia. Nataka niandike Gachagua pale. Mshahara 2500 kwa mwezi. Kwa sababu Gachagua saa hii ana kazi. Kupoteza kazi si kazi, si mchezo. Gachagua ana kazi saa hii, ni raia. Alafu pia Gachagua anaweza kuja animanage, akuwe manager wangu wa YouTube, Facebook na TikTok. Nikiongea na post, nikiongea na post, takuwa na mlipa mshahara ya 800 kwa mwezi. Kwa sababu ai! Gachagua! Gachagua! Wacha ndoe nguo Gachagua! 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 Ni ndoe nguo. Wacha nikusikie tu. Gachagua! Gachagua! Gachagua ameenda nyumbani. Mimi nilisema na lazima Wakenya wajue Gachagua ameenda nyumbani. Toa ya juu. Toa ya juu. Wewe wacha. Wacha bwana. Gachagua ameenda nyumbani bwana. Wewe wacha bwana. Haya, hoja nimalizie. Hoja nimalizie. Na malizia hivi. Mimi kama Nuru Okanga. Malizia. Wacha. Malizia, wacha nikushikie. Wacha nimalize. Daka moja. Mimi. Mr. Speaker. Mimi. Nakushikia. Mr. Speaker, mimi niko na furaha. Kwa sababu, tumepeleka mtu ambaye amesema, Kenya ni kampuni. Tumepeleka madhira. Kumbe bondo venyo moja amesema, ni karibu kuliko madhira. Gachagua, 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 mambo after 10 years ndukuja kwa siasa. Na Ruto nikimalizia, akikisha, Gachagua akitoka hospitali. Akende yako Nuru. Gachagua. Akende Nuru. Mama muka na mama kende yako leo. Wacha nimalize bwana. Mr. Speaker. Wacha Nuru amalizie. Gachagua. Naambia Ruto. Naambia Ruto. Gachagua akitoka hospitali. Gachagua akitoka hospitali. Wewe nyamaza bwana. Gachagua akitoka hospitali. Weka yeye kwa keshi. Furiza akaunti zake zote. Zile pesa ameibia watoto wa ndugu zake wale walikufa marehemu. Hiyo mali rudi huko. Teke teke. Thank you very much Mr. Speaker. Naweza toa nguo tena saa hii. Kwani kuna nini? Wewe. Sasa, oda. Wacha niongee dakika mbili tuende. Toa nguo saa hii. Imeisha. Wacha mimi niongee tumalizie tuende.